Lakini unaona Trevor, unaona ile kitu mtu anakusavu kienda kwake ina tell more about mali amekuweka. Si tunaambia chakula msidharau. Chakula ina vitu mingi, chakula ubonga. Mm. Chakula ubonga sana. Pina dipe chakula gani? Nikikuja kwako unisave maomena. Niko kwa monti ameniekea. Niko kwa monti ananiekea maziwa na njugu. Maziwa na njugu ni healthy. Ina maana monti ni mbao niende wapi? Unajua kuna mama Troy, mimi unataka nife. Juu niko sure kama ingekuwa ni wasi unaheshimu kama tuseme kama relatives wako tepa shit ungekopata do kuku. Tumia tu example ya church hata tukiwa mtaani siku zetu tulikuwa ngoa toi. Mm. Siku zenye labda pasia anakuja ku visit mtaani mkoro huko ndo. Lakini kuna nini kudenki kwa club na kuanga extra sport sana. Asinimtia inataka pombe ndo kunie kwa club. Acha kusema kukuni ya tu. Jamaa, kukunia ni roho yani. Yes, ndio. Kukunia na kanga ile nyosha ati kutomba. Nimekuwa hapo mkitombana. Lazima tuomba ku serious. Ai mara mimi nilisikia hiyo hiyo hard. Ni kuna hawa sifani wa kukono wasi hawa. Eh, nimekutumia 12,000 hapo nirudishie. Ene kam trick trick hivi akasikia. Akasikia nimemjua. Wewe kwenda huko maeneo ya time. Ana utombane huko na nyenyekevu.